Basi hii ni sehemu ya pili ya movie yetu kali kabisa inakwenda kwa jina la Queen of the Campus. Basi natumaini utaenjoy. Sasa bila kupoteza muda, tuanzie hapa sehemu ambapo kulikuwa kuna ugomvi. Unakumbuka huu ugomvi? Ni yule mjamaa ambaye ni wakishua akiwa anamkazania mchizi yule ambaye ni mbwa wake, yani mfanyakazi wake. Unafikiri unasoma hapa kwa sababu gani? Bila familia yangu wewe usingekuwa na chochote kile. Wewe kaka, inatosha basi. Wewe ni wa kwangu, unaishi kwa sababu nimekuruhusu. Hasira zinaongezeka na wanakaribia kupigana kabisa, yani nusu waptongane ngumi. Lakini mwishoni kabisa, baada ya ugomvi wote kuisha, akatokea yule binti ambaye wanamuita Jumuke. Jumuke aliambiwa na mamake, kama unakumbuka mwanzo kabisa mwa sehemu ya kwanza, aliambiwa aende kumuona binamu yake. Sasa leo tunamwona amekuja katika hii nyumba hapa ya Madoni. Kwa hiyo Jumuke pia naye ni mtoto wa kishua au? Hey! Sasa kama ambaye kumuona ndugu yake, yani binamu yake, amekuja katika hii nyumba, inamaanisha kwamba Jumuke na huyu mkaka wa kishua basi hawa ni ndugu. Hey! Natumaini mtakuwa mmeelewa sasa, na sini inaisha. Ila sini inayofuata tunapata kuona wadada sasa wawili wakiwa wametulia zao katika eneo moja la chuo. Sasa anakuja huyu mwenzao akiwa na hema kinoma, ni kama ametoka kukimbizwa. Alipofika tu akaanza kusema kwamba kuna kitu leo nimegundua. Wenzake, ni kitu gani hicho? Unajua mimi nie mpaka sasa hivi bado sielewi na bado siamini kabisa nilichokiona. Umeona nini? Hebu tuambie. Unajua nimemwona roommate wako, yani yule anaitwa nani? Jumuke. Nimemwona akiwa na Harrison tena katika gari. Inawezekanaje? Najua ni ngumu kuamini, lakini bora tu muelewe hivyo nilivyowaambia. Subiri kwanza. Kwani wale wana date? Hapana, light kama wangekuwa na date, basi Jumuke angetangaza chuo kizima kwamba yeye anatoka na Harrison. Mimi na hizi sio wapenzi. Sasa hebu ngoja kwanza niwaeleweshe tena. Tuanzie hapa. Mamake Jumuke alimwambia Jumuke kwamba apotezee kila kitu na aende kwenda kumuona binamu yake huko. Na Jumuke alitoka na kwenda katika nyumba yule mjamaa ambaye ni wakishua kinoma. Tukiunganisha doti, tunagundua kwamba mamake Jumuke alimwambia Jumuke aende katika ile nyumba ya kishua, kumaanisha kwamba kwenye ile nyumba ya kishua una huyo ndugu yake ambaye ni binamu yake. Sasa na tukichukua na hii doti ambayo imetokea muda huu, yani huyu ndugu yao alifikishia umbea hapa, amewambia kwamba amemwona Jumuke akiwa katika gari na Harrison. Tukumbuke tu Jumuke ametoka kwa ndugu yake, yani binamu yake. Kiuhalisia binamu yake anaweza akawa ni huyo Harrison. Sasa yani Harrison na Jumuke ni ndugu, ni ndugu kabisa wa damu, yani mtu na binamu yake. Hey! Haya, tuendelee na story sasa. Haya, leo ni siku nyingine tena, lakini kuna kitu cha ajabu nataka kutokea. Leo kuna bomu linasukwa. Kuna huyu hapa binti ambaye sikuwahi kuambia kabisa jina lake. Basi leo atajitambulisha mwenyewe, utamsikia jina lake. Na naomba ulikariri. Sasa eti licha ya ugomvi wote ambao usha kutokea huko nyuma, eti leo huyu mdada ambaye ni wa TikTok anamfuata huyu mdada Jumuke eti kwenda kumwomba urafiki. Hey, yani kiuhalisia kabisa watu wa brand huwa hawajishushi. Sasa imekuwaje hapa leo huyu mdada anataka kujishusha? Mimi nahisi kutakuwa kuna kitu tu. Hebu ngoja tuendelee kuifuatilia hii story. Habari na samani, nahisi bado hajatambulishana vizuri. Mimi hapa naitwa Isabella, lakini marafiki zangu huwa wananiita Isla. Na wewe pia unaweza ukaniita hivyo. Wewe unaitwa nani? Tafadhali kaa mbali na mimi. Sihitaji kuzungumza na wewe, wala sihitaji kukufahamu. Umenielewa? Samahani kwa jinsi nilivyokutendea siku ile. Unasema siku ile ulinitesa karibia wiki nzima tangu shule ifunguliwe, ujue. Mimi ni mtu mzuri, ila wakati mwingine huwa tunapitia siku mbaya. Kumbe siku zako mbaya ndo zinadumu wiki nzima. Naomba nisamee. Aya, niambie unataka nini? Mimi hakuna nachokitaka, ila nahitaji tu tuwe marafiki. Mimi sifanyi urafiki na kila mtu. Tafadhali niache nipumzike. Aya, leo ni siku nyingine tena. Tuachane na ile siku ambayo ilipita huko nyuma na misukosuko kibao. Sasa leo tunamwona tena Isla akiwa katika eneo moja la chuo. Ipo zake anachukua content tu. Habari marafiki, ni Isla. Niliwaahidi nitawatembeza katika kampasi yetu. Na leo anaonekana mrembo kama kawaida Sasa wakati anaendelea kuongea, maana gongana na ule kijana mwingine. Huyu mchizi nadhani namkumbuka.
Kwa hiyo sina hata haja ya kumuelezea sana. Ni yule mbwa wa Harrison. Basi simu ya mlembo kadondoka chini. Basi binti makelele tu, simu yangu. Pole, imeharibika. Una matatizo gani? Hauoni unapoenda? Wewe ndio ulikuwa unarekodi video huku ukigeuka nyuma. Kwa hiyo ni kosa langu au? Ndio, wavulana kama nyinyi huwa mnapenda kuwagonga mabinti warembo yani. Wewe ndio ulinigonga lakini. Basi baada ya kutokuelewana, binti aliamua tu achole. Yani huyo akaamua asepe tu. Amwache mchizi anashangaa. Sasa sini inayofuata inafunguka na huyu binti, yani Jumuke, akiwa anapata zake dina. Dina. Akiwa anapata zake lunch. Sasa akafuata na mabinti watatu, Isla na marafiki zake. Baada ya plan A kushindikana kule ndani, yani Isabela kuomba rafiki na Jumuke na kukataliwa, basi leo aliamua kufunga hii plan B. Yani waliisuka kinoma noma. Embu wasikilize hao wadada. Tunaweza kukaa hapa? Jumuke akawachola. Akagundua kabisa hao ni wanafiki. Akaanza kuambia kwamba semeni mlichokifuata. Sitaki mjifanye marafiki wakati mna jambo lenu. Isla akasema ni kweli. Rafiki yake wa kwanza akasema kwamba tulikuona ukiwa na Harrison. Je, ni mpenzi wako? Jumuke akasema hapana, mpenzi? Haiwezekani kabisa. Yule ni binamu yangu. Binamu yako? Kumbe wote mnatoka katika familia matajiri. Jumuke akabaki anawachola tu na kuambia kwamba hilo alihusiana na chochote kile. Basi Isla kamchola Jumuke, alafu akaona hii ndio chance sasa. Akaanza kumwambia kwamba na kujitongozesha kwa Jumuke. Jumuke, si tunaweza tukapata mwaliko kuingia katika hiyo sherehe ya Harrison? Yani Isla bwana anachekesha kinomani. Akaamua itumie chance hiyo kabla hajapotea. Aanze kuichomekea mambo ya sherehe ya Harrison. Basi Jumuke akawauliza tu, sasa ni kwa nini mnataka kwenda kwenye sherehe ambayo hamumjui hata mtu yoyote huko? Tunataka tu kupata marafiki na kujenga mahusiano chuoni. Sawa. Tutaona ninachoweza kukifanya, lakini sina uhakika wa kuambia kwa asilimia zote. Yani sijahakikishia bado kama mnaweza mkaenda katika hiyo party huko, lakini ngoja tuone. Haya bwana, angalau ni mazungumzo ya mara ya kwanza yamewafikisha pazuri. Yani hawa watu wote wanne wamekaa wameelewana kabisa. Haya, tunatupa moja kwa moja mpaka kwa huyu mchizi akiwa anaongea na simu na mama yake. Ma, unaendeleaje? Niko salama tu mwanangu. Hakikisha unafanya kila kitu ambacho Harrison anakuambia. Najua mama, ingawa anitendei vizuri. Vumilia kwanza mwanangu. Tukimaliza shule, maisha yote yatabadilika. Na kuahidi mama, nitahitimu na nitafaulu vizuri kabisa. Yani nitapata alama za juu kabisa katika masomo yangu. Basi, mama na mwanae wakamaliza mazungumzo kama hivyo. Sasa, kitu gani ambacho kinamfanya huyu jamaa endelee kufanya kazi kwa Harrison mpaka mama ana support yani? Jambo linaumiza kichwa kidogo. Anyway, tutakuja kujua huko mbele. Haya, tunarudi kwa warembo wetu. Lakini leo na furaha kinomani. Kila mtu kashikilia kadi mkononi. Yani furu shangwe. Sasa inaonekana Jumuke amewatimizia lengo lao ni kweli. Na ndio maana kila mtu ameshikilia kadi mkononi. Yani kwamba aliwaambia atawafanyia kitu na kweli amewafanyia kitu. Kumbe Jumuke ni mtu mzuri sana. Haya, sasa wasichana ikabidi waanze kumshawishi sasa Jumuke naye aingie katika hiyo party. Yani asikae tu kizembe mtaani. Isla akasema lazima uje nasi basi katika sherehe. Jumuke akasema mimi sitaki kwenda, lakini mtupatia tiketi, tafadhali njoo, nitahadharirisha tu. Harrison ni mkali sana, mwenye kiburi na ana hasira nyingi. Msije mkasema sikuwaambia. Basi Jumuke akaamka, akafuata vitu vyake, akavichukua, alafu huyo akaondoka. Hataki kabisa kesi za kwenda huko kwa Harrison, sijui hataki kabisa hayo mambo. Haya, mabiti wakabaki wenyewe na wakaanza kujadili. Isla akasema huyu msichana anachosha kweli yani. Mwenzake akamwambia, sasa ni kwa nini unalazimisha aje katika sherehe? Ni kwa sababu nataka kuwa malkia wa campus, nahitaji kuwa karibu na Harrison. Na ikiwezekana awe mpenzi wangu kabisa. Kumbe Isla anahitaji kuwa mpenzi wa Harrison. Ndio maana Basi rafiki wa Isla akamkumbusha tu, akamwambia kwamba kwani wewe hujui kama huyo mtu unayemzungumzia ana mpenzi wake tayari? Haijalishi, nikifika katika sherehe nitahakikisha ananiona. Story nazidi kupamba moto. Anyway, aya, Isla alichokuwa nakitaka amefanikisha sasa. Alikuwa anataka ile chance ya kwenda katika hiyo sherehe. Ni kweli Jumuke amemsaidia kupata hizo kadi, ipo na marafiki zake sasa.
wanaweza wakaenda katika hiyo sherehe. Lakini na lengo lake pia tumelijua kwamba kumbe alikuwa anang'ang'ania kinoma kwenda katika hiyo sherehe. Kumbe kuna kitu chake moyoni. Kiukweli kabisa mwenyewe anavyozungumza ni kwamba ametokea kuvutiwa kinoma na Harrison, yani anampenda. Hey, anahitaji awe mpenzi wake. Basi hivi unafikiri lengo la Israel litafanikiwa kweli? Hey! Cha kufanya tu ili usipite na uondo, basi subscribe, turn on notification bell, comment, kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa yoyote ile ambayo inakuja katika hii channel ya Home of Emotion. Lengo letu ni lile lile, kufanya hii familia iwe kubwa. Okay, kwa kuwa umeshafanya vyote hivyo ambavyo nimekuambia, basi usikose tukutane katika video nyingine inayofuata. Mpaka wakati mwingine, bye.